Nakusikia. Waache bana. Nakusikia. Sawa, twende. Leo lazima mtu atakalo ndani. Unajua ni cha rais. Unajua? Nilikuja kudai lakini sikuwa nimejipanga vizuri. Sasa itabidi nijipange. Lakini tumetatua na ule mdogo wangu. Imekuwa ni fracas. Alikuwa amejipanga ni kama mimi ndo nilimuuzia mbwembo ya kwamba nakuja. Na sikuwa ngani nimejipanga. Sasa nikakutana na kitu tofauti. All in all ni ya kwamba kuna tofauti, watu wanaweza kuwa na tofauti zao za kibiashara. Lakini at the end of the day nimelipwa hela zangu. Na nataka kuambia wasanii wote ya kwamba ama vixen walipe. Walipe. Na Cassypool watu wengi wanasema wewe ni mtu na pesa. Mbona hukutumia lawyers? Umeamua kuja hapa, umekuja na game rap mbaya sana.